Habari, umekuwa wakati mwingine tena mzuri kabisa ambao tunakutana tena katika channel yetu pendwa ya Bongo Money, ambapo leo tutaenda kuangalia namna gani unaweza kuingiza kipato kupitia kazi ya describing au transcribing. And transcribing ni kazi ambayo unaifanya ya kutafsiri sauti kuja kwenye text. Kwa hiyo kazi pia unaweza kujiingizia kipato kupitia platform tofauti za kazi ambazo tunaendelea kufundisha au tunaendelea kutoa elimu katika channel yetu hii pendwa, lakini pia tunaendelea kutoa kozi hizo nje ya online kupitia mawasiliano ya hapo chini kwenye description. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na channel yetu au kuona video zetu, basi usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kulike ili uwe wa kwanza kupata video mpya au maarifa mapya yanayopatikana namna ya kutengeneza pesa kwa njia ya mtandao. Tunaendelea. Basi bila kupoteza muda, transcribing ni kama nilivyokuambia katika video katika tunapoanza pale awali kwamba ni kitendo cha kufafanua sauti kuja kwenye maandishi. Hiyo tunaita transcribing au tunaita transcription. Basi ndo kitendo hicho. Basi kitendo hichi kinaweza kikakusaidia wewe kuweza kuingiza pesa, kutengeneza pesa kwa risali moja kuanzia $10 na kuendelea, $20, $30, $100 unaweza kuzitengeneza kupitia kitendo cha transcribing. Watu wengi wamekuwa wanatumia simu zao, laptop katika kupata tu burudani, pengine kuwasiliana tu, lakini pia unaweza kukitumia hivyo vyombo vyako katika kutengeneza kipato au kujiingizia kipato kama ikiwepo kazi ya transcribing. Bila kupoteza muda, tutaenda kuangalia ni namna gani unaweza kujiingizia pesa kupitia transcribing. Tutaona katika video hii hapa namna gani unaweza kupata pesa kupitia transcribing. Naona kuna kazi mbalimbali ziko mentioned kupitia hii mitandao ambayo tukienda kuangalia transcription kazi ambazo zinapatikana, tutaenda kuona kazi ambazo ziko mentioned hapo na watu wanajiingizia kipato kupitia hizi hapa kazi. Tunasema looking for an expert transcriber. Kwa transcriber wanahitajika ambapo anaweza kulipa $3 mpaka $4. Hiyo ni rate sana ya chini. Lakini tena kwenye kazi nyingine hapa anasema data entry ambayo ni 8.8 mpaka $15 mtu analipwa kwa kupitia kufanya tu transcribing. Kazi ziko nyingi sana za transcribing au za kutranscribe au za kubadilisha lugha kutoka kwenye sauti kwenda kwenye maandishi. Iwe lugha ya Kiingereza, iwe lugha ya Kiswahili au lugha yoyote ile ambayo unaweza kuifanya. Kazi hii sio ngumu sana ukitumia tools za online ambazo zipo zinatumika kufanyia kazi hiyo ya transcribing au transcription. Kwa tutaona kazi ziko za kutosha sana ambazo unaweza mtu kujiingizia kipato au ukajitengenezea kipato kupitia platform ambazo zinatoa kazi. Tukienda hapa pia tutaweza kuona pia kazi hizo zinaweza pia zikapatikana ambazo ni za transcribing, ambazo kwa mfano nasema I need a transcription an English transcription, ambapo budget yake imekuwa ni hii hapa kama unavyoona hapa, ni $130 kwa kufanya hiyo kazi transcription, ambapo kimaliza tunapata $130 ambao roughly ukichukua kwa pesa ya Kitanzania inakuja ni hela ambayo isiyopungua $300 au $300 kasoro, inategemea na ukichukua kwa 2300 nafikiri ukizidisha hapo utapata hela ambayo unaweza ukapata kutokana na rate ambayo itakuwepo kwa siku hiyo kwa dollars. Lakini need a Romania transcription, inahitaji mtu ambaye yuko Roma afanye transcription. Umeona ziko hivyo, na kwa sio lazima uwe Romania. It means kwamba kama unaiweza hiyo lugha, lakini pia kwa kutumia tools sio lazima ujue hiyo lugha. Kikubwa basic wewe unajua Kiingereza, tunaweza kufanya kazi yoyote kwa kutumia tools ambazo ziko online, ziko mentioned kupitia kazi hizo. Lakini ukiachana na hiyo, hapa kuna platform nyingine hapa inaitwa Fiverr, pia tunaweza tukaona kwamba hizo kazi pia zinapatikana kiurahisi kabisa. Tuna kuona hapa tumeweka nani project zao, ambapo mwingine anaanzia $50, wengine $5. Kila mtu anaweka rate ambayo anaona kabisa inampendeza au yeye itamlipa. Lakini ushauri ambao unashauriwa kwamba usiweke rate kubwa ambayo itakufanya wewe utakosa wateja kwa sababu wewe utakosa soko, kwa sababu wewe utakuwa ni mtu mpya. Kwa hiyo unapokuwa mtu mpya unatakiwa uanze na rate ya chini ili uje rate ya juu kama hao wengine wana rate za 40. Inakuwa inafanya kwa sababu tayari wana experience, ameshatengeneza profile imekaa vizuri, kwa mwisho wa siku wanajiingizia kipato
kupitia wako watu wengi sana ambao wanafanya hizi kazi na wanajiingizia kipato kupitia transcribing. Kwa transcribing ni moja ya kazi ambayo unaweza kuifanya online na ukajiingizia kipato bila mashaka yoyote. Ndani ya saa moja ukatengeneza $30, $40. Kwa inakuwa inategemea na wewe rate ambayo utakuwa unapenda au rate ambayo utakuwa umeiweka. Kwa kama hivyo unasema naanzaje kufanya hizi kazi, basi usiache kuwasiliana nami kupitia namba nilizoziacha hapo au kuniandikia email ambazo zipo kwenye description hapo, tukawasiliana ukaendelea kupata mafunzo au kozi kama wenzako wanaoipata, ukaendelea kujinufaika na elimu hii ya mtandao ambayo itakufanya wewe utengeneze kipato. Watu wanatengeneza 300,000, 400,000, 500,000 mpaka milioni. Yategemea tu ni namna gani umeconcentrate na umeweka muda wako katika kufanya hizi kazi za online. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Kwa umependa au unatamani kujifunza au unatamani kuingiza kipato, basi usiache kuwasiliana nami na uweze kupata darasa kama unavyoendelea kupata wenzako. Utapata session na utajifunza kabisa kuzifanya hizi kazi na ukaanza kujitengenezea kipato chako cha ziada, au ikawa ni kama kazi yako kuu kama utakuwa umewekeza muda wa kutosha. Nisiwe na maneno mengi sana, nikukumbushe tu wewe ambaye unatazama video hii, ni usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare ili watu wengine waweze kupata maarifa ya namna ya kutengeneza pesa kwa njia ya mtandao, kwa njia ambazo ni halali kabisa, na kufanya kazi kwenye website ambazo ni halali kabisa. Basi nikutakia wakati mwema na utazamaji mwema wa video ambazo zinafuata.